wakala, mabati, workshop kama kawaida yetu. Haya ni Royal Roman Tile, rangi ya charcoal grey kama unavyojionea. Tupo Alaf Limited hapa, tayari tumeshapakia order ya mteja wetu. Tunasubiri kofia na vale tu kwa ajili ya kuelekea site ya mteja. Muhuri wa Alaf kama unavyoona huo. Alaf, neno Alaf kwa moto, muhuri wa moto kabisa. Mabati workshop tunafanya vile wanavyohitaji wateja wetu tu. 0768 88 25 59 or 0683 99 25 59. Mabati workshop, wakala msambazaji wa Alaf pamoja na Sanshare pekee. Tunafanya vile wanavyohitaji wateja.